Kama wewe ni mtu ambaye umekuwa kifuatilia story ya Omosh, hapo jana aliweza kufanya interview na Jalango TV katika kipindi cha Bonga na Jalas. Na alizungumza vitu vingi sana na watu walitoa mchango, watu wengi wakajitokeza na kuhakikisha kwamba wanamsaidia. Lakini zaidi ya hayo yote, Omosh alizungumza pia kuhusu meno yake, jinsi ambavyo kuna kampuni ambayo ilijitokeza na ikaamua kumuosha meno yake na kuhakikisha kwamba meno yake inakuwa white ya maziwa, sio Omosh. Labda amekuwa sielewi amekuwa akitumia nini, kwa sababu meno yake jinsi ambavyo hizo picha ambazo zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ilikuwa inakaa yellow, na hiyo kampuni basi ikaamua kujitolea na kuhakikisha kwamba inamuosha na meno yake yawe vizuri. Zaidi ya hayo, Omosh ameshare ujumbe fulani katika akaunti yake ya Instagram, ujumbe ambao alikuwa akiwaandikia hao ambao wanaitwa VIP, na alichokiandika ni VIP Dental Suite, you are the best, you offered a clean my teeth for free. Thank you so much VIP Dental Suite. If you want your teeth clean, akaweza kuweka namba yao hapo. Sasa zaidi ya hayo pia, Omosh ameweza kuland deal nyingine ambayo ni ya kusafiri mpaka Diani, courtesy of Top Choice, kwa siku mbili. Hiyo ni kuenda tu kujienjoy na kuhakikisha kwamba hiyo yani vacation ya siku mbili ambayo ni nzuri. Sasa kitu ambacho sielewi ni iwapo ataenda na wake zake wawili ambao alishasema wazi ana wake wawili. Subiria tuone itakuwaje. Watu ambao wanaitwa Mwananchi Credit pia waliweza, hawakumwangusha, walitoa mchango wao wa 100,000 na ni jambo ambalo ni la busara zaidi. Pia zaidi ya hapo, Trippy Gold Tour walitoa mchango wao wa 50,000 na kama vile ambavyo walikuwa wameahidi. Na Jamex Express pia alitoa mchango wao wa 50,000, na pia tuliona 001 Joho alitoa pia mchango wake wa 100,000. Zaidi ya hapo pia tuliona Honorable Ali Nur wa Kamukunji aliweza pia kutoa mchango wake wa shopping ambayo inafikisha 50,000, na pia akaweza kutoa 60,000 cash. Na pia nadhani alikuwa amesema kwamba kuna rafiki yake ambaye alikuwa pia amemtuma na 50,000. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo kubwa sana ambalo kwa kweli limeweza kufanyika, na pia kupitia Jalango watu wengi ambao wanafahamiana na Jalango walijitokeza na wakaamua kumsaidia. Zaidi pia kampuni ambazo zinafanya kazi na Jalango, ukianza na Trippy Gold Tour, pia miale walikuwa miahidi 50,000 ambazo na imani kwamba walitoa. Na kwa kweli kupitia pia Jalango yamekuwa ni mafanikio makubwa sana, na pia bila kumsahau Kamuhunji ambaye ndiye ambaye alitoa history na kuhakikisha kwamba watu wanaijua na kuhakikisha kwamba basi Omosh anasaidika. Kwa hiyo ni jambo nzuri sana na Wakenya wanazidi kulizungumzia. Na pia kuna kampuni ambayo ilijitokeza na wakasema kwamba wanakuja kumjengea Omosh. Niambie umechukulia vipi swala hilo, endelea kutoa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section tunapojiandaa kukuletea updates mpya kila wakati ambazo zitakuwa zinahusu Omosh na pia watu wengine tofauti tofauti. Kwa sasa toa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini pia subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.